wako tayari kabisa na hivi sasa wanaingia hapo uwanjani ili kuweza kutuletea gwaride la machweo ya jua, ukipenda beating of the retreat. Rasmi umaridadi huu wa wanabendi hawa wa vikosi vyote vya usalama inatokana na ushirikiano wao, umoja na mafunzo ya pamoja kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya liko imara kwenye masuala ya ulinzi wa taifa, wakitembea kwa mwendo wa kinyonga kwa umaridadi wa askari wote kwa pamoja.
rasmi anachukua nafasi yake hivi sasa mwelekezi mkuu mkurugenzi mkuu wa muziki Inspector Silas Wanyama wa bendi ya vijana wa huduma kwa taifa. Sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa injili, wimbo wa kushikisha bendera, wimbo wetu wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki. Na wote waliovalia kofia zisizo rasmi, kwa heshima naomba tuweze kuzivua. Thank you.
tukiwa tumetulia wakati drum major anapokuja kuomba ruhusa ya kuweza kuondoa bendi hapa uwanjani. Asante ni kwa heshima tunaweza kuketi tafadhali.
yetu rasmi kwa kuweza kupokea saluti hiyo kutoka kwa bendi hizi za mseto ama kipenda Masman. Mkurugenzi wa muziki jioni ya leo alikuwa ni Inspector Silas Wanyama, National Youth Service ama kipenda mkurugenzi wa muziki, bendi ya vijana wa huduma kwa taifa. Mwelekezi mkuu Senior Sergeant George Kamau, wakiondoka baada ya sherehe za machweo ya jua siku ya leo. Basi ningependa moja kwa moja kuwarejesha kwa wenzetu Control Tower, Bwana Malolo pamoja na Bwana Ali na dada yangu Aisha. Iwapo mko tayari, tafadhali muweze kutupa ratiba ya jioni ya leo kutoka Control Towers. Iwapo mnanipata, tafadhali uwanja ni